Homa hii kolana mambo yake inaingia tu kwa mavua, nikiingia kwa mavua inakwama hapa. Ni kama homa ile tu ya kawaida inakwama hapa na hapa juu kwa mavua. Ukiweka ndimu ina unalala namna hiyo, ukiweka ndimu hiyo inatolewa hapo, inakuja kwa mdomo na unatema chini ama unameza. Umepona kabisa. Inamaliza tu kama dakika 5, dakika 10. Hiyo mambo imeisha kabisa. Ndimu ndio dawa. Unaweka kwa unakata katikati. Unakata namna hiyo. Ukimaliza kukata namna hiyo, unachukua hiyo kisu yako, unaweka ndani namna hiyo. Unaweka ndani, unakoroka, unatoa hiyo mbegu. Ukimaliza kutoa mbegu, unachukua kijiko. Ukichukua kijiko yako ikuwe safi. Unaweka tu hiyo maji yake namna hiyo. Ukimaliza kuweka hiyo maji namna hiyo, sio nyingi na sio kidogo, sababu ni ya mabua mawili. Ukimaliza kuweka namna hiyo, unaita ile mtu mgonjwa. Unaita mtu mgonjwa, anakaa chini. Akikaa chini, anaanguka hivyo. Unachukua, unamweka kwa mabua namna hiyo. Wakimaliza hivyo, anakaa kidogo namna hiyo, hiyo inakwama hapa. Unaona inatoka, inaingia hapo, ingine wanameza, unatemea chini, tema chini. Basi, huyu mtu amepona kabisa, hiyo dakika umeona. Akiamuka, anatembea, unamwambia afanye namna hiyo, anasikia, hapa mamekua sadi kabisa, hata mavua huko, kichwa imepona. Hiyo lungs imepona kabisa. Unaona mtu amekuwa sabi. Hiyo kwalana ikishika mtu inakwama hapa na kwa mavua. Inaingia hapa katikati ya mdomo na mavua. Hapo hivyo. Ikimaliza siku 3 ama 4 ndio inateremuka, inaenda huko kwa mababu. Ikiingia huko inatengeneza kitu kama makamazi. Hiyo makamazi inabunga mtu kabisa, hea vumui, kichwa na muuma, masikia asikii, na hapa anasikia joto nyingi sana. Akikosa kutibiwa, akimaliza siku kama 15, 16, huyu mtu karibu sasa ameanza kufa. Sababu, mate yake yote imemalizwa. Kuvumua hawezi. Sasa anakaa, akitaka kuvumua, anapanua mdomo tu namna hiyo. Na mwishoe, amekuva. Hiyo kitu inateremushwa mara moja na inakuva. Yani hiyo opini inakuva. Inaenda hivyo. Ikifika kwa mdomo, unatema chini. Hata ukimeza, ina nguvu tena. Hiyo kwalana imeisha kabisa. Ndimu iko kwa kila mtu. Ninasema hii ndimu, si ati kitu ingine inafanyiwa. Wengine wananiuliza, ni ile meiba, ni ile bichi, ndimu ni ndimu. Unaweka mtu wote. Ule ako mgonjwa. Hii ugonjwa ni kama ile nini ya zamani. Hii ile mabua ya zamani. Ukiweka kwa ndimu, hiyo inateremuka na inaisha. Kwa hivyo, watu wetu wacharibu sana. Hii ndimu, ukioka nae, hiyo vini imekwisha. Hata kama umekuwa umeshika, hiyo imekwisha. Kwa hivyo, chukua ndimu, katakata kwa maji yako, endo kioka, hata kama sio kukatakata, kata bari moja, oka nae tu namna hiyo. Hiyo maji yake. Ukioka na hiyo maji yake, hiyo kitu imekwisha kabisa, iwezi ikakaa bali. Ukiweka kwa maji, unakatakata namna hiyo inakaa hapo, vini awezi akakuja hapo. Kwa hivyo, watu wetu, ninasema, mujikinge na hii ndimu. Hii ni kuponyesha kabisa. Hata kama ni ile mabua ya kawaida. Watu wetu wale wanataka kujua, ule anataka kujua namba yangu, ni jina langu naitwa Boniface Mue, watu wananiita Gindu. Kwetu ni hapa Mwingi, bali inaitwa Siumikuku. Ukitaka kujua sana, namba yangu shukua namna hiyo. Ni 07 3 5
66643 13, na ya Safaricom ni 07 06 12 94 83. Hiyo ndio namba yangu. Ukitaka kuniuliza swali, fika hiyo namba, nitakuelezea zaidi. Kwa hiyo wapone watu wetu, wajikinge na hiyo hii kitu. Nini yake, dawa yake ni usabi. Unaoka na maji iko na sabuni, usioke na maji bila sabuni, unjabanya kitu. Ni maji na sabuni ni kuua hiyo mdudu. Ama ndimu uweke kwa maji uoke naye, ni kuua mdudu. Yani hii ni kama acid, inamaliza hiyo kitu kabisa. Okay.